Habari na karibu sana katika chaneli yetu ya Jifunze Digital. Leo nitakuongoza hatua kwa hatua namna ya kuandaa automatic list of figures. Ndiyo, ni automatic list of figures. Kuandaa automatic list of figures kwa kutumia Microsoft Word. Hatua ya kwanza ambayo tutaanza nayo ni kuandaa mahala ambapo unahitaji list of figures zitokee, ama eneo ambalo utaweka hiyo list of figures. Kitu cha pili, lazima uwe na hizo list of figures zenyewe, maanake katika document yako utakuwa tayari na zile list, au utakuwa na figures mbalimbali ambazo zipo kwenye document yako. Basi kwa mfano kwenye document yangu hii hapa, mimi ninazo figures mbalimbali, na hizi figure itategemea na jinsi ambavyo wewe umeweka formatting ya hizo figure. Nazungumzia numbering. Kwangu mimi ninayo hapa 4.1, ambapo hii ni kwa sababu ni chapter 4 ya research findings, kwa hiyo ndio maana imeanza na namba ya chapter ambayo iko ni chapter 4. Kwa hiyo itategemea na wewe ambapo figure zako utakuwa umeziwekea numbering. Basi tuanze moja kwa moja. Ili kufanya hivyo, kuweka hizi figures ziwe automatic, yani kuzi automate figures, basi hatua ya kwanza, kuwa kasa yako iweke hapa, alafu moja kwa moja njoo hapa kwenye reference. Hapa utakutana na hii insert caption. Kwa sisi tunaenda kuweka caption katika hiyo figure. Kumbuka hii figure ina title yake, kwa kwenye ile title ya hiyo figure ndio tunapoenda kuweka caption. Kwa hiyo hapa utabonyeza hii caption, itatokea hivi. Ikishatokea hivi, sasa wewe unachotakiwa kufanya, kwa sababu sisi hapa tuna 4.1, basi inabidi tutengeneze new label. Fika hapa utaandika hii figure 4. Sasa hapa itabidi uweke point, iweke tu 4 point, usiandike 4.1, iweke tu 4 point. Alafu baada ya hapo bonyeza okay. Ukishabonyeza okay, utaona hapa imetokea 4.1. Kwa hiyo sasa hapa na hapa inakuonesha figure 4 ambayo sisi ndio tumeiandika namba 4.1. Kwa hiyo ukibonyeza hii tayari utaiona hii figure 4.1 imetokea. Kwa hiyo manake itabidi ufute hii numbering ya awali ya 4.1, alafu tutaiacha hii. Sasa pia hapa unaweza ukaamua, tayari tumeshakuwa na naming yetu hapa ya hii figure, lakini kwa upande wangu mimi nikiangalia naona kuna space hapa imebaki. Kwa hiyo unaweza ukafanya sasa formatting kidogo. Kwa mfano hapa nitapunguza hiyo space iliyokuwepo, lakini pia naweza nikaamua kufanya formatting kabisa hapo, nikaileta hiyo Times New Roman. Sio lazima ufanye sasa hivi, lakini unaweza ukaifanya hii formatting ili unapokuwa umemaliza hapo unakuwa umemaliza moja kwa moja. Kwa hiyo formatting hii pia nitasema nafanya formatting kawaida kama inavyoonekana hapa. This is not necessary kwako, kwa hiyo utaangalia kulingana na jinsi ambavyo wewe unahitaji. Mimi nimeamua nifanye formatting moja kwa moja. Baada ya kumaliza hiyo ya kwanza, na kuja kwenye figure nyingine ambayo hii hapa ni 4.2. Unaweza ukaweka kasa hapa, au ukiamua unaweza ukaiweka kasa yako hapa juu, alafu tukaendelea na ile hatua ambayo tuliifanya. Njoo kwenye reference, alafu njoo kwenye insert caption. Sasa kwa sababu tayari tulishaweka kule 4.1, hapa unaona 4.2 imekuja automatic tayari yenyewe. Kwa hiyo wewe kazi yako ni ndogo tu, unachokifanya hapa ni kukubali tayari imekuja hapa figure 4.2. Baada ya hapo unafanya formatting kidogo. Yes, nitafuta hapa kwenye hii ambayo nilikuwa nimeifanya tayari, naweza nikafuta hii alafu nikairudisha hapo juu. Nafanya formatting kabisa. Yes, naam, nafanya formatting kabisa. Wewe unaweza ukaamua ukaziweka kwanza, alafu baadaye ukimaliza ndio unafanya formatting. Kwa hiyo hii ni kila mtu vile ambavyo atakuwa anahitaji. Kwa upande wangu mimi nimeona nifanye formatting kabisa, ili nikitoka nimetoka. Kwa hiyo hii tayari nimeshawekea caption. Alafu nitakuja kwenye figure nyingine ambayo ni hii. Pia naweza nikafanya hivi, alafu njoo tena kwenye reference kidogo unaweza kuona kama kuna kamzunguko,
hapa tayari imekuja 4.3 kwa sababu tayari kule ilishaanza 4.1, 4.2, 4.3. Kwa hiyo itakuwa inafanya numbering yenyewe. Wewe kazi yako hapa ni kufanya tu formatting kidogo kama hii ninayoifanya. Ya, kama hivi. Alafu nikaiweka hapo. Kwa hiyo ni formatting tu kidogo nazifanya. Kwa hiyo kama kazi yako ni kubwa, labda hizi figures ziko nyingi, unaweza ukaamua ukaenda nayo moja moja bila kufanya formatting. Ukishamaliza ndio unakuja kufanya formatting. Itategemea tu na wewe mwenyewe ambavyo unahitaji. Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa nimeandaa hizi figure 3 tu kwa ajili ya kufanya demonstration. Kwa hiyo hapa tayari nimeshamaliza kuziwekea caption. Sasa narudi kwenye eneo ambalo mimi nimepanga kuziweka hizi figure. Hili ndio eneo ambalo tayari mimi nimepanga niweke hiyo listi ya figures. Kwa hiyo kufanya hivyo, njoo tena hapa kwenye reference, alafu kwenye hili eneo sasa, kwenye hili eneo tulikuwa nalo caption. Sasa hivi hatutabonyeza caption, bali tutakuja kubonyeza hii hapa table of figures dialog. Ukibonyeza tu hapa itakuja hii hapa window. Hii window itakapokuwa imekuja hapa, hakikisha hapa kwenye caption label imetokea ile tulioiandika sisi wakati tumeanza kuandika label. Tuliandika 4 point. Ikitokea hii 4 point ambayo sisi tuliiweka pale, basi utabonyeza okay, alafu zile listi zitatokea. Lakini kama ikitokea tofauti, itabidi uhakikishe unaitafuta hiyo 4 point uione, ambayo ni hii ipo, tulishaiona tayari 4 point. Alafu hakikisha pia hii box hapa umelitiki, imekuwa checked hapa kwenye hii box. Kama hivi vitu vyote vipo tayari, basi njoo bonyeze okay hapa, alafu tayari list of figures hizi hapa automatic zimetokea. Hapa pia utafanya tu hizi formatting kidogo, manake kwa mfano hapo tunaondoa hiyo bold. Hapo unaondoa bold ili ibaki tu hivi yenyewe. Umuhimu wa kufanya hivi ni kwamba ikitokea kama kuna kitu chochote umebadilisha kwenye document, kumbuka unaweza ukawa na figures nyingi na document kubwa. Ukiwa unaingiza labda unaandika manual hapa, list of figures manual, itakuwa ngumu sana ku accommodate zile changes zitakazokuwa zimefanyika kwenye document yako. Lakini hapa ukiwa umefanya hivi, kama kuna changes zozote zimefanyika kule kwenye document yako kwenye figures, manake unaweza kuupdate tu hapa automatic. Ukaja hapa uka highlight, alafu uka right click, baada anakuambia update field. Ukibonyeza hapa itakuuliza kama una update page numbers only, manake labda unataka kuangalia tu kama page numbers hizi ku update, au kuna figure imeongezeka kule unataka kuupdate na yenyewe itokee hapa. Kwa hiyo utafanya machaguo ambayo wewe unahitaji kufanya kwa wakati huo. Asante sana kwa kutufuatilia katika chaneli hii ya Jifunze Digital. Tunakualika tena siku nyingine, wakati mwingine, katika video zetu zinazofuata. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Karibu sana. Kwaheri.